Tutongozane hapa wewe. Bwana mbona ubabe sana? Bwana nini wewe na wewe bwana hujanipenda? Penda gani sio kukutana? Ah basi sikia basi mbona nini? Nika kilomatiki kidogo. Mambo. Shari. Samani bwana dada. Kwanza ongea. Umejazika umejazika huku na huku. Ujue Kajala tu. Yaani ni Kajala kabisa kwa sababu ni msukume mchaka. Ni bwana babangu marehemu babangu aliniambia bwana mwaka 2022 ukifika mkali lazima uoe na mpaka dakika sijaoa. Sasa nilivyokuona tu babangu kama kanitokea akasema huyu ndio akumuoa. Sha. Kwa sababu anikutongoza tu moja kwa moja nikubali ukijanja kutamali mambo yaisha. Mimi na mtu ninayempenda. Na nimemweka moyoni. Tena moyoni tena kuna mtu kama wewe babangu akasema mtu akumweka moyoni ni mimi peke yangu na mkatani mwingine tena moyoni naye. Nani ambaye anamweka moyoni tena wewe jamani? Unataka kumjua? Nani? Ni star mkubwa sana hapa Tanzania. Wewe star gani atembee na wewe? Star gani atembee na malonyalonya kama wewe? Mbele gani kusini nani? Diamond tunajua wazuchu sasa hivi. Alikiba kaoa. Harmonize wa Briana nani? Utembee naye nani? Star gani utembee naye nani? Nani? Laba Ringo. Nani? Star gani? Star gani? Baraka the Prince. Eh? Baraka the Prince. Hey. Unakusaa kiakili? Sana na. Unawekaje mwanaume mweusi kwenye moyo wako? Unawekaje mwanaume mweusi kwenye moyo? Mwanaume mweusi hawekwi moyoni hata siku hiyo, hata siku moja. Mwanaume mweusi kumweka moyoni, kuna muda sisi hapa zako joto likizidi, tunakuwa tunachuja, rangi zetu zinakuwa zinachuja kama wino hivi. Kwa hiyo ukimweka mwanaume mweusi moyoni akianza kuchuja, unakuta ule wino ule unaingia katika moyo au katika figo au figo, mtu bwana kafa na kansa ya moyo. Mwanaume mweusi hawekwi moyoni. Mwanaume mweusi sisi tunaweka kwenye mabango tutap. Labda kidogo mimi naweza ngakaa moyoni kwenye moyoni mwako, lakini Baraka na Prince unamwekaje moyoni? Mtu kama mpoke unamwekaje moyoni? Wakivuja wale wino ndio mtapata magonjwa ya kansa, mnakufa. Sisi wanaume wazuri chumbani, tumeza tuko vizuri, mashallah. Lakini jitahidi, mwanamke yote mwenye akili timamu hawezi kumweka mwanaume mweusi moyoni. Sio nimemaliza, wewe ndio umemaliza, nikuza umemaliza. Sio ndio umenisimamisha hapa. Wewe sio umenivuta. Mimi nikuza mimi wewe saa ngapi? Dada koma kuwasimamisha wanaume wengine wanaume wa watu, koma kuwasimamisha wanaume wa watu. Wewe una akili. Mimi leo natongoza mwanamume mwanamke wa maana. Kumbe una hata akili. Mwanamke gani? Acha ulikoma kunisimamisha. Sura kama ya mwanaizi. Yao. Yeshi.